Cannibal ndio mimi kichwa kibovu. Nasema juu ya microphone surambo. Kumekuwepo na tofauti kubwa kati ya miji hii miwili, Mombasa na Nairobi, sio tu kisiasa pia kimziki. Tofauti imepelekea wasanii wa mkoani Pwani kuwa na chuki baridi na wenzao kutoka Nairobi. Lakini ni kipi ambacho hakitendeki mkoani Pwani? Ni tuseme exposure, sababu kibaki Mombasa, unabaki tu Mombasa, una think Mombasa, kila kitu Mombasa. Lazima ukiwa Mombasa pale ama kama msanii mahali sehemu yote, lazima utoke nje uangalie wengine wanafanya nini na ujue vipi mimi nitaendelea kimziki wangu, nitaendeleza kivipi, unajua. Yeah. Cannibal mtindo wake umewachanganya wengi. Asiye watu wanielewi. Lakini mimi nafanya hip hop reggae. Hip hop reggae ni mix ya hip hop na raga vile vile, kwa sababu nilianza mziki na reggae music. Okay. Yeah, alafu sasa katikati nikaja kupenda hip hop. Ikabidi tena nikazi fuse tu hizo mbili. Amefananishwa sana kimtindo na msanii Lil Wayne. Ninafikiri ni yeye anataka kuwa kama mimi. Kwa sababu hata ukishaki kimiaka mimi mkubwa nafikiri. Yeah. Tulianza hii huu mchezo kabla hata yeye alikuwa kujulikana. Unaona? So ilikuwa tu tuseme mipangilio ya Mwenyezi Mungu, lakini mimi siwezi hata siku moja kutaka kuwa yeye, maana sina matatu, si. Nilikuwa na matatu kila mahali. Lakini shata ni shata. Yeah. Kila time kono juu, my friends, yeah. Kwa mtazamo wake, sababu kuu kwa wasanii wa mkoani Pwani kupuuzwa ni nini? Watu wa Mombasa wamedharauliwa kwa njia moja ama nyingine, lakini Mombasa talanta iko. Na kwa sababu wao wenyewe kule kwa Mombasa pia hawajichukuli serious. Ndio mtu mwingine akuchukulia serious. Unajua inaanza na wewe, alafu mwingine pia ataona kweli huyu anajitambua yuko wapi. Msanii akitoa ngoma tu, ikichezwa kwa redio, ikishikilia chati, mtu ana relax. Unaona? Na ajui kama kuna video. Kuna video na si video tu ya kawaida, video nzuri. Kinacholemaza vipaji ni kutokuwepo na mikakati ya kueleweka. Kwanza ni wewe mwenyewe kwa akili yako vile unavyojipanga na mali unapo aim. Alafu pili ni kuchukulia serious pia kazi yako, kwa sababu mimi nachukulia serious kazi yangu inakuja kwanza. Yeah. Alafu una make sure pia una deliver kitu kizuri kama msanii. Unakaa chini unafikiria utunzi art. Unajua si kuuza, unaangalia ile utunzi kwanza. Alafu kitu cha tatu unaweza sema kizuri kinajiuza chenyewe. Anachozingatia sana ni kuipa picha nzuri mziki wake kwa mashirika makubwa. Just good music, good videos, and wewe mwenyewe you una maintain your image. Kwa sasa wenzangu wa mkoani Pwani, Cannibal ni kama mtalii. Tuseme sasa hivi niko huku Mombasa, kama ni kwenda ni matembezi ama kusalimia familia, marafiki. Lakini kimakao niko huku. Ndio nimehama kabisa. Kufanikiwa ndani ya mji wa Mombasa pia inawezekana. Siri kubwa naweza sema kutoka kule nyumbani ni kuwa aggressive kwanza. Lazima uprove kama wewe unaweza simama on your two feet. Yeah. Ngoma nzuri ipigwe kwa radio ikubalike nini? Ikubalike na si peke yake tu hata Mombasa peke yake. Ikubalike hata tuseme Kenya kama nchi. Na uhusiano wake na Shara Maabado upo wima, anadai hivyo. Kwa sasa kuna kazi yote tumeshirikiana, lakini tutafanya kitu kwenye albamu yangu. Na Shara Maabado kama ndugu yangu. Ndiyo kazi anayopigia debe kwa sasa, albamu ambayo amewashirikisha wasanii wengine wa Afrika Mashariki na Kati. Nasema nimefanya na kama Kishaka Naz
Lord Eyes wa Nakutunako. Nimefanya na Tuliweza kufanya zoezi la kutunga mziki tukishirikiana na producer wa AMG Provoke. Superstar nje na ndani kote mita nae buka shirivi ya pini kuna pita KTN hapa leo nyote mtaka hip hop ipe love uchi ni utaka wanafagili ya machis komanda ya showbiz shirivi pombe ni tembeze kize usio ni paparazzi ni stares ipo kazi DJ ni hip hop baka che ukimuita Cannibal Shatter kichwa kibovu sura mbovu haujakosea Peter Adams cheche za burudani KTN leo.